kwa pakawa. Unajua kuwa polisi wana kazi nyingi na si kuwashika wahalifu tu. Umewahi kusikia kuhusu polisi daktari? Labda unawajua polisi wa trafiki anayesimamisha magari barabarani au polisi wanaocheza kwenye bendi wakati wa sikukuu za kitaifa. Je, wajua kuwa polisi wa Kenya wana kauli mbiu yao? Naam, utumishi kwa wote. Ni njia nyingine gani ambazo unafikiri polisi hulitumikia taifa letu? Oh, nilisahau kuambia jina langu. Jina langu ni Tili kutoka Paukwa. Ni hadithi kuhusu polisi daktari ambaye anajivunia kazi yake sana. Kwanza, nitawaeleza jinsi alivyoishi kuwa polisi daktari. Njoo usafiri pamoja nasi. Jina lake ni Daktari Kizzie Shako. Akiwa katika shule ya msingi hakuwa na ndoto ya kuwa daktari. Badala yake, alitaka kuwa mwanamziki. Naam, mwanamziki. Ebu nikuulize, ni jambo gani ambalo unaweza kulifanya vizuri sana? Una talanta au kipaji spesheli? Labda unaweza kuchora au kukimbia kwa kasi kuliko kila mtu darasani mwenu au kuimba kwa njia ya kupendeza? Unafikiri kipaji chako spesheli ni kipi? Alipokuwa msichana mdogo, Kizzie alikuwa mwimbaji mwenye kipaji cha ajabu. Aliweza kuimba na kucheza piano vizuri sana na aliendelea kuwa bora kila siku. Oh, lakini unajua nini? Haya yote yalibadilika siku moja. Ilikuwa siku ya huzuni. Mwalimu wao alikuja darasani na kuwaambia kuwa jambo baya lilikuwa limetendeka jijini. Kila mtu alihitajika kwenda nyumbani. Watu waovu walikuwa wamelipua bomu katika jengo moja. Televisheni zilionyesha watu waliojeruhiwa. Kulikuwa na polisi wengi na ambulensi za kuwasaidia watu. Siku zilizofuata zilikuwa za huzuni tele. Kizzie alitaka kujua zaidi kuhusu yaliyotokea. Alizungumza sana na mama yake kuhusu tukio hilo. Alimuuliza mama yake maswali mengi kuhusu watu aliyowaona wakisaidia. Wengi walikuwa wanajeshi wa matibabu na polisi. Walifanya kazi usiku na mchana bila kupumzika. Mamaye Kizzie ambaye ni daktari wa meno alielewa sana kuhusu watu waliokuwa wakisaidia. Kizzie alifikiri kuhusu kipaji chake cha muziki. Alijiuliza iwapo angekitumia kuwasaidia watu walioumia na kuondolea uchungu. Kizzie alifikiri sana vile hali ya watu ingekuwa bila madaktari na polisi wa kuwasaidia. Wajua kuwa huku tukiendelea kukua, tunaweza kubadilisha kile tungetaka kuwa. Nafikiri hayo ndiyo yaliyomfanyikia Kizzie. Alipenda sana muziki lakini tukio baya lilimfanya abadilishe mawazo yake alipojiunga na shule ya upili. Aliamua kuwa daktari. Alitaka kuwasaidia watu kama alivyoona katika televisheni miaka mingi iliyopita. Lazima angetia bidii na kufaulu katika masomo kama vile hisabati na sayansi. Masomo haya yalimsaidia kufaulu katika mitihani wake wa mwisho. Ndoto ya Kizzie ilitimia pale alipojiunga na chuo kikuu cha Nairobi. Alisoma akawa daktari wa upasuaji. Daktari wa upasuaji ana ujuzi wa kufungua mwili wa mgonjwa. Daktari Shako angemfanyia upasuaji mgonjwa amtibu kisha amrudishe kama alivyokuwa hapo mbeleni. Lakini, Daktari Kizzie hakuwa daktari wa upasuaji tu wa kawaida. Alikuwa polisi na vile daktari wa upasuaji. Yeye ndiye aliyekuwa mwanamke wa kwanza kuwahi kufanya kazi hii. Unajua kazi ya polisi daktari wa upasuaji? Kama Kizzie. Polisi daktari wa upasuaji hutumia ujuzi wake kugundua jinsi watu walivyojeruhiwa. Kwa mfano, watu wanaohusika katika ajali, Daktari Kizzie anaweza kuchunguza miili yao
na kueleza kilichowafanyikia. Kwa hivyo bila daktari wa upasuaji kama Kizi, polisi hawezi kuwasaidia watu walioathirika na visa kama hivyo. Wakati mwingine polisi huhitajika kwenda mahakamani kueleza hakimu nini kilichotendeka kwa mwili wa mtu. Hii humsaidia hakimu kuelewa jinsi ya kuwasaidia watu walioumia na wengine. Kwa hivyo, daktari wa upasuaji kama Kizi anawasaidia watu kupata majibu ya maswali yao. Ni kama kilifumbua fumbo ili kugundua nini kilichoendelea. Inasaidia kuwapata watu wanaowaumiza wengine. Kizi pia huwashauri watu jinsi ya kuwasaidia watu wengine kujikinga dhidi ya hatari fulani. Natumai kuwa umefurahia hadithi yetu kumhusu Daktari Shako, mwanamke wa kwanza kuwa polisi daktari wa upasuaji. Hata kama alitamani kuwa mwanamuziki mtajika, Daktari Shako amepata njia mpya ya kuwatumikia watu wanaohitaji usaidizi wake. Tuna njia nyingi sana za kuwatumikia watu wa jamii yetu. Nawe pia unaweza kufanya hivyo. Unapanga kufanya nini? Itabidi nikimbie mahali. Tuonane wakati wa hadithi nyingine kutoka Paukwa. Kwa heri! Pakawa.